Haya, asanteni sana, tafadhali tunaweza keti chini. Viongozi wote wenzangu, ndugu wananchi wa Mombasa na pwani, hamjambo. Pwani hoye, Mombasa hoye. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hewani hivyo watu wa Mombasa na pwani. Basi, kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi ya kufika hapa pwani kwa mara nyingine tena katika shughuli muhimu ya mambo ya uchumi samawati katika pwani na sehemu zile zingine zote za taifa letu la Kenya. Mimi nimefika hapa leo kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na dawa ya deni? Na dawa ya deni? Niliwaahidi ya kwamba nitarudi hapa kwa mambo haya ya uchumi samawati. Na leo mimi nimefika hapa kwa sababu hiyo, niwaambie hivi. Tuko na miradi tano ambayo inaendelea katika mpango huu. Ya kwanza, niliwaeleza ya kwamba hii mradi na hii mpango ya serikali pale nyuma ilikuwa imepangiwa mambo mengi ambayo hayakuwa na manufaa na wananchi. Ilikuwa imepangiwa kujenga maofisi, ilikuwa imepangiwa pesa zitumike kwa mikutano, ilikuwa imepangiwa pesa zitumike kwa masemina. Lakini wakati mimi nilichukua usukani, nikasema pesa ya kujenga maofisi, pesa ya kununua magari, pesa ya kuweka mikutano katika semina ama katika mahoteli, hiyo pesa tubadilishe tupeleke kwa pesa kwa mwananchi. Na ndio sababu hiyo leo mimi nimefika hapa na niko na hundi ya shilingi bilioni 1,700,000. Hiyo pesa bilioni 1,700,000 itaenda kwa vikundi 612 ambazo ni za counties 5 ya hapa pwani. Mimi nataka niwaeleze hawa ndugu ya kwamba pesa hizi tunataka sifikie wale wananchi 19,000 ambao wanafaa kufaidika na mpango huu, waweze kuinua hali yao ya kimaisha, waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha mapato yao katika sehemu mbalimbali. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, na nikiondoka hapa pia hawa magavana wetu, kila mmoja wetu ataenda na hundi ya kaunti yake, waende wapange na watu wa zile kaunti vile mambo yao itasonga mbele. Hapa vile vile nimefika ili niwatangazie tayari tumepatiana fish landing sites 5 hapa pwani ambazo tutajenga kwa gharama ya bilioni 1,200,000. 1.2 billion shillings is going to be spent on fish landing sites in 5 counties in Coast Province. Tunajenga fish landing site pale Mwaepe, pale Ukunda. Hapa Kidongo, hapa Mombasa, tunajenga fish landing site ya shilingi milioni 250 ambayo itafaidi wavuvi wa hapa Mombasa. Kilifi vile vile tunajenga, Mkowe Kipini tunajenga, na vile vile Mkowe kule Lamu. Huyo ndugu yangu gavana wa Lamu anaelewa, nilikuwa kule na nikawaeleza nitafanya hivyo. Leo we have handed over the fish landing sites, and in the next 8 months we will come back, tutarudi hapa kuzianzisha hizo fish landing sites ndio wavuvi wetu wazitumie katika kuendesha biashara zao na kutusaidia vile mama Masi alivyosema na yule kijana aliongea hapa David, ya kwamba biashara zao zitapanuka pale watapata samaki
ambayo wamewekwa katika barafu, wamefanywa bulking na wanaweza kufikisha sokoni ikiwa katika hali ambayo inaweza kununuliwa. Vile vile tumekubaliana ya kwamba tunajenga soko tatu, fish markets. Moja tunajenga pale Likoni, ingine tunajenga Malindi, na ingine tunajenga Kibuyuni kule Kwale. Hizo fish landing sites tumeweka pesa ya serikali ili tuweze kutumia fish marketing infrastructure ambayo itasaidia wananchi na wavuvi, na pia tuweze kuwa na chakula, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Hatua yetu ya tatu ni kuhakikisha kwamba tunajenga ile inaitwa National Mariculture Resource and Training Center. Pale Shimoni tumeweka shilingi bilioni moja na laki nne kujenga mahali pa kufundisha wale watatusaidia katika sekta hii, katika uvuvi, katika uchumi za mawati, tuhakikishe kwamba tuko na vijana wenye elimu, wenye ujuzi, wenye training ambao watatusaidia katika sekta hii, kwa sababu mpango yetu ni kuhakikisha ya kwamba the blue economy enhances our incomes as a republic from 20 billion shillings to 120 billion every year. That is our commitment, and we need the men and women with relevant training, skills and competences to make sure that we unlock the huge potential that we have in the blue economy sector for the Republic of Kenya. Nyinyi mnaelewa vile vile tumetoa boat 123. Lakini leo hapa mimi nataka niwatangazie tena. Kwa sababu hizo boat zilikuwa zile ndogo, sasa tutanunua boats zingine 25 ya deep sea fishing. Ile inaweza kwenda siku moja iishi kule baharini, watuletea samaki ya kutosha. Tutagawana hizo boats 25, na nimeambia wizara ya kwamba hizo boats zinunuliwe ndani ya miezi ine. Nifike hapa tena niweze kuzipatiana, ili na tumeweka pesa milioni 600 wa kuendesha hiyo kazi na kununua hizo boats, ili tuhakikishe ya kwamba zinapatikana na vijana wetu wanazitumia kuhakikisha kwamba tunavua samaki, tuhakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Vile vile ningependa kutangaza nikiwa hapa ya kwamba for the first time in the history of Kenya, kwa mara ya kwanza katika historia ya taifa letu la Kenya, tumepatiana leseni kwa vessel, the first deep sea industrial vessel. We have licensed as the Republic of Kenya to do deep sea industrial fishing, ambayo itatuletea tan 10,000 kila mwaka, yenye faida ya shilingi bilioni 4 kila mwaka. The first deep sea industrial vessel we have licensed, na tayari inapeperusha bendera ya Kenya kule katika bahari. Nimeambia wizara, na mimi nashukuru Salim Vuria kwa ile kazi amefanya, na sasa ata handover kwa ndugu yake Hassan Ali Joho aweze kuendesha hiyo kazi. Nimewaeleza ya kwamba hiyo kazi sasa, hiyo industrial vessel moja, ndani ya miaka mitatu mimi nataka tuwe na industrial vessels 12, kati ya 12 na 15, ndio tuhakikishe ya kwamba uchumi samawati, hasa mambo ya harvesting of tuna and harvesting of other industrial fish products that are going to be processed in Kenya, tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika hizo vessels, tuweze kuwa na wale watakaofanya kazi katika the processing sector of those vessels, including here in Liwatoni, ili tuweze kubadilisha uchumi wa pwani na tuweze kubadilisha uchumi wa Kenya. Kwa hivyo mimi nimefika hapa leo katika shughuli hii ya muhimu ya kuunganisha wananchi mashinani na mpango huu ambayo itaweka
mapato katika mifugo yao, tuwe na infrastructure ya fishing, fish markets, fish landing sites, fish boats, industrial fishing infrastructure, ndio tuhakikisha kwamba hiyo mambo inasonga mbele. Watu wa Mombasa tunaelewana jameni? Wapwani tuendelee ama tuendelee? Munasema tuwe na mpango awamu ya pili ya hii mpango? Tuwe na awamu ya pili? Wale wanasema tuwe na awamu ya pili nione kwa mkono. Very good. Sasa hiyo awamu ya pili nitakuja nipange na rafiki yangu Hali Hassan Joho, akitakati atachukua wadhifa wa waziri wa mambo ya uchumi samawati na maritime pamoja na mambo yale mengine yote. Mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa, kwa sababu leo nimefika hapa katika shughuli hii ya muhimu ya mambo ya maendeleo ya pwani. Lakini ndani mle pia tuko na mambo ambayo ya kuunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nataka niwaambie hivi. Tunaelewana jameni? Nataka niwaulize wa Kenya. Niwaulize viongozi wa Kenya. Sasa ni wakati mwafaka wa kuungana, kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio sababu mimi juzi nimeunda serikali ya kuunganisha wa Kenya. Nikasema wa Kenya wote waungane ndani ya serikali ya taifa letu la Kenya, tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo, tuweze kupanga vile ajira tutapata kwa hawa vijana, vile tutapanua biashara, tuile tutaendesha kilimo na uvuvi, tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Na wauliza nyinyi watu wa Mombasa na pwani, munakubaliana na mimi tuunde serikali ya kuunganisha wa Kenya wote? Hebu nione wala wanasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Ni sawa hiyo? Mumempatia ruhusa Ali Hassan Joho afanye kazi na mimi kama waziri wa taifa letu la Kenya? Mumenipatia Salim Mvurya asimamie mambo ya biashara na investment katika taifa letu la Kenya? Hawa wangwana wawili kutoka pwani, mimi niko na imani kwao. Huyu Salim Mvurya alisimamia sekta hii ya uchumi samawati kwa ustadi mkubwa. Mimi naelewa na najua ya kwamba Joho atakuja kufanya hivyo hivyo. Pia sasa nimempatia huyu Salim Mvurya majukumu ya kusimamia mambo ya biashara, mambo ya industrialization ama viwanda, na mambo ya investment katika taifa letu la Kenya. Kazi yake muhimu ni kuhakikisha kwamba dongo kundu inafanya kazi na ajira zinapatikana katika dongo kundu special economic zone, vile nilivyosema wakati tulikuwa katika mambo ya campaign. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Mombasa, tumekubaliana jameni? Unasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe Kenya. Hebu niole wanasema tunaunganisha Kenya sisi wote. Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie vile vile, tumekubaliana ya kwamba mambo ya ufisadi tutakabiliana nayo hapa kwa hapa. Mimi nimetangaza juzi ya kwamba mambo ya ufisadi tunabadilisha sheria ili kesi zote za ufisadi isiwe inachukua miaka 10, ichukue miezi 6, wale wameibia serikali ya Kenya na wananchi wa Kenya waweze kupelekwa kotini na waweze kufanyiwa yale watafanyiwa kotini in 6 months, so that we can deal with the challenge of corruption and integrity in the Republic of Kenya. Nyinyi mnataka wezi waendelee kuangaika hapa na wameibia serikali ya Kenya? Situwapeleke kotini na tuweke muda mfupi tuweze kuwashughulikia? Ama mnasemaje watu wa Mombasa? Tunakubaliana? Very good. Vile vile mimi nimesema ya kwamba tutaungana pamoja tuweze pia kuhakikisha kwamba pesa ya Kenya inatumiwa kwa njia na taratibu ya sawasawa. Ile pesa watu wachache wanajilipa, hata kama ni kwa mambo ya tax exemption, vile vile tumekubaliana ya kwamba we are going to take on the challenge of tax expenditure
so that we can minimize the money and the resources we are spending on tax issues so that we can save money for development of our nation, pay our debts, and turbocharge our development as a country. Tumekubaliana jameni watu wa Mombasa. Kabisa. Mimi nataka niwaambie vile vile. Mambo ya kupanga ajira tutaketi chini, tupange pamoja tuhakikisha kwamba ajira inapatikana kwa vijana wetu. Program yetu ya housing iko pale. Program ya digital jobs iko pale. Program ya markets iko pale. Program ya kazi ile itahakikisha kwamba vijana pale mashinani wanapata ajira, tunapanga pamoja tuhakikisha kwamba ajira inapatikana, Wakenya wanasonga mbele. Tumekubaliana Mombasa? Basi, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Mombasa. Mimi nauliza hawa viongozi sasa ni nafasi yetu ya kuungana, tushirikiane. Nashukuru governors kwa ile kazi wanafanya pamoja na sisi, tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Asanteni sana, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Sasa tuweze kupatiana zile hundi za hapa. Asante sana, God bless you.